pakuzalisha chakula kwa sababu kabla hatujasalisha chakula ya kutosha kilipi hii hakuna kazi ingine yoyote ya maana itaendelea katika kaunti hii ni kweli si kweli kwa sababu mtu mwenye njaa hasikii mambo mengine njaa inazidisha hata ugonjwa kwa sababu njaa ni ugonjwa mkubwa kuliko magonjwa yale mengine yote so kama tunataka kutatua matatizo ya kaunti hii lazima tuweke pesa katika mambo ya, ya maji nilikuja hapa tukaanzisha mradi wa maji wa baricho tukaweka shilingi bilioni mbili na laki tatu nikaenda nikamfungua tank kubwa kule kilifi town lakini hii ganze vile huyu mheshimiwa wenu amesema inahitaji bwawa yake ya ganze hapa ndio muweze kupata maji ya hapa muweze kuhakikisha kwamba mivugo yenu iko na maji nyinyi wenyewe mko na maji -mi, mimea yenu inapata maji ndio muweze kuzalisha chakula tuondoe aibu hii ya njaa ambayo watu wanaangaishwa na njaa sijui kama tunaelewana mimi najua ya kwamba hapa tuko na chakula lakini hii chakula ni very temporary solution hatuwezi kulisha wananchi kupitia njia hii ni lazima tumwezeshe kila mtu azalishe chakula kwake sijui kama tunaelewana kwa kuwapatia mbegu kuwapatia mbolea tuwawekee maji na pia tuwatafutie soko ya sawasawa tunaelewana jameni na nishakubaliana na aisha jumwa huyu ambaye tunamwombea mungu awe governor wa hapa eh, kilifi nimeshamwambia huyu gvn mimi na yeye tutakosana kama hatutasuluhisha mambo ya maji na chakula katika kaunti hii nyinyi mnanielewa jameni kwa sababu hakuna mambo ya muhimu kuliko kuhakikisha ya kwamba kila mtu analala akiwa ameshipa tunaelewana jameni so mimi nataka niwapatie hakikisho tulikuwa tumewapangia mambo ya maji ya kutoka mzima tukapanga maji mambo ya maji ya kutoka eh, kule mwache lakini baada ya sisi kuchaguliwa mwaka wa 2018 huyu mtu wa wakitendawili akakuja akasambaratisha serikali yetu akasambaratisha mpango wetu wa big Four. akasambaratisha mipango ile ingine yote akatuletea mambo ya rege ya kusema tubadilishe katiba atiapate cheo na wapate mamlaka na wajiongezee mambo yale mengine mimi nawauliza watu wa hapa ganzi nawauliza watu wa kilifi kama tutaenda mbele lazima tukatae siasa ya unafiki sijui kama tunaelewana lazima tukatae siasa ya unafiki ambayo ni ya kufaidi viongozi pekee yao bila ya kufikiria mambo ya wananchi na mimi nataka niwahakikishie hii safari tutatembea pamoja huyu eh, mca wenu hawa wabunge wenu wanajua kulikuwa na formula imeletwa bunge ati pesa ya kukuja kilifi county ipunguzwe alafu na sisi wengine kule tuongezewe kati ya kaunti ambayo ilikuwa inaongezewa pesa ni kaunti ya nyumbani kwangu kule wasingishu mimi nikasema kama kiongozi katika kenya siwezi kukubali pesa ya kilifi kaunti ipunguzwe hata kama inaongezwa ya kule kwetu kwa sababu najua matatizo ya kilifi inashinda matatizo ya kwetu nyinyi mnanielewa nataka niwaulize leo hapa mwenye kusema pesa ya kaunti ya kilifi ipunguzwe ni yule mlimpigia kura zenu awe rais wa kenya ule muti ya kitendawili sasa mimi nataka akikuja hapa mmuulize wewe tulikupatia kura zetu na tulikupatia kura zetu ututendee mema mbona umeenda ukatutendea maovu kujaribu kupunguza pesa ya watu wa kilifi County hii tutatengeneza bwawa namna gani tutaweka maji namna gani tutaondoa njaa kilifi hii namna gani kama pesa zinazokuja kilifi hii itapunguzwa nyinyi mnanelea watu wa kilifi tuko pamoja si mimi nasema hapa mchana yeye akuja aseme hapa mchana vile nimesema na watu wawache utapeli na wawache ukora tuambiane ukweli kwa sababu bibilia inasema mkichua ukweli ukweli utawaweka huru ama ni aje watu wakilifi